ni moja. Tarehe 9 rais wa Kenya ni William Samoei Ruto. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na ni Kenya kwanza kila pahali. Sasa mimi nataka tu nitoe shukrani. Mheshimiwa Deputy President ameongelesha hiyo. Na mimi nataka nisisitize. We want a peaceful transition. Na sisi tunatolea watu wa Rift Valley heko. Kwa sababu wale wakuzimia walikuwa na rally kule Nandi, hawakupata shida. Wamekuwa na rally Eldoret, hawakupata shida. Hata wakapewa kiwanja. Lakini mliona watu wengine ambao akili yao ni duni wanajaribu kufunga viwanja ati William Samoei Ruto na watu wa Kenya kwanza wasingie kwa kuwanja. Bure hawa watu. Bure kabisa. Bure kabisa. They are being primitive. It is primitive. It is nothing but primitivity. Kusema that you shall block people kwa uwanja. Wamezungumza hivyo. Si Ruto anafanya mkutano hapa? Sasa amefanya mkutano mkubwa Kakamega. Na tutafanya mikutano mikubwa hata Nairobi. Hata wakifunga viwanja. Sasa tutafanya huo mkutano wetu Harambee. Ama tutafanya Kenyatta Avenue. Kwa hivyo tunawaambia, you either allow everybody to have access to public grounds or we shall also have our rally on Harambee Avenue or Kenyatta Avenue. We want Kenya to be equal. Do not try and bring these dirty tactics. Na mimi na imani kwamba ushindi ni mkubwa, lakini mtusaidie uwe mkubwa zaidi ili yule jamaa apate kizunguzungu ashindwe kujua koti iko wapi. Tunaloana? Hebu nione kama tuko pamoja. Asanteni sana. Sasa nampatia baba wa Roma Weta.